Hey, Mzicky bana, unajisikiaje? Ah, fresh sana. Eh. Hey. Na leo tupo hapa tunafanya video ya Maumivu. Kama unavyoona mazingira yalipo, Maumivu ni wimbo ambao ninauzungumzia. Naona hata mrembo wako yenyewe anatesa kweli kweli. Kabisa bana, yani ni ngoma ambayo inazungumzia kwamba umefurugana hivi na mke hivi alafu from nowhere anaamua kwenda hivi, unaelewa? Yeah, naelewa. Kitu ambacho nimeweza kupitisha kwenye wimbo. Muhimu sana. Kwa inafanyika hapa tuko na producer pale, director Sondio kwa pale. Na tunajua kwamba itakuwa ni video kali yani. Naona anajiandaa hapa. Yeah, Sondio ni maandalizi, unaelewa? Naelewa kakaangu. Sikia raha. Ah, bana. Ninakumbuka hiyo kitu ya jana ati. Ile ati. Baba jaona hiyo. So, kuna some clothes hapo, eh? So what you do, okay. Hebu fanyane vile mnaweza fanya. Union. Eric, unacheka nini bwana? Wewe kwa serious bwana? Eh, sasa unajua ni mnanichekesha. Hawa wananichekesha. Sasa unajua kuchekesha. Wewe ndio umecheka. Ah, wewe ndio acha tu unakinacheka. Ah. Alafu acha niulize. Nataka tukiwe logical, eh? Alafu kwa na lebo. Ah. Sifai kwa na hizi ndio. Eh, kwa na lebo. Kwa bedroom. Kwa bedroom umevaa nini na lebo? Eka hapo juu. Alafu ni watu wa hiyo njumu, eh? Njumu? Ndiyo yesi mtu wa hizo viyaro atashangaa kwa ni Mzicky. Njumu bali na choma. Mwana vile kushuti video ni kumku. Hili kitukia tu ingine pia toa. Kisto pia ni toa? Toa tu. Zeke tu chini. For the sake. Sawa. Gani mtumbo? Ah, tuanze bana, tuanze. So ume notice ile kitu nimetaka, like usinyoshe mgongo. Every time ukisimama you are like this, eh? So nataka like you are parking enda tu weke yake manguo. Hapo usimame. Eh. Yo design. Mimi ndo nafanya nikaisikia hapo. Haina hata shida mali huko. Ndio pia mnapanga niambia cha kufanya. Tikule kama cha kanzikiwa. Shemeji msukume anguke kitanda. Eric, avoid kuangalia kamera. It's okay. Okay, action. Sawa. Shemeji jongeleshe. Kama umeanza hizo mambo zako za kuchukana na mtaa, nimechoka. Nimechoka na vitendo vyako.